Leo saa mimi na dai kuchora keja. Hebu tuangalie vile tunaweza nini, tunaweza unda mbio mbio, tunaweza kuchora keja hivi saa itabidi saa, sijui tunaanza na wall. So before tuanze, hebu tuingie hapa hivi structure basic composite na complex profile. Sasa hapo hivyo nachukua hii. Acha nichukue hiyo iko fiti. Halafu hii reference line location inaweka center, hiyo ni center. Hapo hiyo tuweke center. Sasa hapo hivyo tunaweza anza kudora keja. Halafu tuanza hapa hivi. So tunaanza na hii base hapa hivi. So tuseme hapo hivyo, hiyo unatumia tu akili yako manze hiyo, at least hata mali inaweza tosha tu, as in room fit. So for instance, acha mimi nichukue 4000 mm, so that approximates around 4 meters. So let me start with 4000, no, let me take 40, or let me take 5K. Acha nichukue 5K ikuwe nini, the first wall. Alafu kutoka hapo hivyo nichukue kiasi, acha nichukue kitu kama 1500 mm, so that's like 1.5 meters. Yani tuangalie tu design ya nyumba yenye inaweza kuwa fiti manzee. So alafu kutoka hapo hivyo pia, hapo mimi nadai tuweke kitu reasonable, lakini zikuwe nini excess sana. Acha mimi niweke 35, acha niweke 35. Kutoka hapo mimi nadai at least tuwe nyumba design ku fine ku fiti. Alafu hivi kusonga juu hivi kiasi, hepo hata eza chukua 4, chukua 4000, hiyo ni around 4 meters in the real ground, actual ground. So alafu kutoka hapo hivyo, juu hii base inaweza kuwa sitting room, inadai at least bado ikuwe refu kiasi, kwa reason hapo pia. So inadai chukue something like 5500 also, 5500 around 5 meters, though nyumba itakaa kubigi manze. So that's better, iko at least. Alafu tena hapa hivi tulikuwa tumechukua ngapi? So una escape, hebu tu escape kwanza tuangalie ilikuwa ngapi manze. Hapo hivyo tuchukue line tool tupime, tujue tulikuwa tumechukua ngapi. Tulikuwa tumechukua 4K hapo hivyo, si ndio? So hii ni 4K, hii ni 4K hiyo. So pia hapa hivi mimi nadai 4K, 4K, 4K. No, alafu tu escape, hebu turudi kwa design, tuchukue wall. Alafu kutoka wall sasa itabidi tumepima 4K, 4K manzee, 4K hivyo na enter. Alafu hapo tunatufanya reference mbio mbio. Alafu kutoka hapa hivi tulikuwa tumechukua ngapi? Unajua hata siku nimeandika hiyo tulichukua 3500. So escape, hapo turudi kwa design. Acha mimi nichukue 3500 kutoka hii base, 3500 na enter. Alafu mina dai chore nyumba inakaa symmetrical, so story na nini measurement will have to be careful. So alafu hii nashukuru ilikuwa 1500 in 15, no, not really. I'll start from here. Yeah, that was 1500. Escape. So I'll measure 1500 also back to design. Acha mimi nipime hiyo 1500 manze. Hivyo
alafu pia turudi kwa document, hebu tuangalie na line tool ilikuwa ngapi ya kwanza. Tulikuwa tumepima tulikuwa tumepima ngapi, lakini 5 ilikuwa 5k, so 5k. So turudi kwa design, chukue wall tool, alafu kutoka wall let pime 5k pia. 5k kitu itaka symmetrical, itaka fit 5k. So una enter, so hivi sa ike design aka hivi. So nende tuendelee sasa. So hapa hivi tuweke pia kitu reasonable kiasi, hebu tuweke 500 kufiti pia. So 500, alafu inadai tupime 500 pia kutoka ile side nyingine. That's around 5.5 meters. 500 una enter mbio mbio, alafu inadai tupime pia kutoka hii side hadi hapo hivi. Minata chukue kitu kama hata ifike hapo hivi, something like 6500. Hapo chukue 6500 hii side, 6500 around 6.5 meters. Minadai tutoe design at least itakaa fiti manze, nisidai tupatishe ikeja. Sidai tupatishe hapa pia kuna pima 6500. Tunatoa kitu symmetrical, no? Symmetrical plan, ni symmetrical. Alafu hapo hivyo hapo tuweka pia 1500 is fine. Then here also hapo tuweka 1500 pia, kitu symmetrical manze. Alafu pia kutoka hapa hivi mimi nadai tupime kitu kama tupime 3k kutoka hapo hivyo. Alafu pia kutoka hapo hadi hapo hivi kitu symmetrical 3k, tuangalie iko aje. This one is better man. Hapo tupime hii distance imepaki hapo hivyo, tuone kama itatosha veranda. Ina dai side kwa veranda. That 500, that is enough. Iko fine. Escape. Alafu turudi kwa design, chukue wall from wall pia. Kutoka wall itabidi pime something like 3500 also. Kwa na kitu kama square hapo hivi. So 3500 really? Yeah, 3500 is not bad. Not bad. 3500 si mbaya manze. 3500, that's around 3.5 meters. And then kutoka hapo hivi pia okay, 3500, yeah. 500 is okay, yeah, something like that. And then so this is our plan. So I'll also do some partitioning. Okay, so we'll do some partitioning here. So maybe I'll start with this way. Alafu tutaangalia marumu zitatokea hii base itakuwa aje. Escape. Toka hapa hivi. Tuangalia hizi marumu zitakaa aje. Pia kutoka hapa hivi. Tunafanya partition. Hebu tu ikeje ikuwe na marumu at least. Hatuwezi kaa na watu hiru moja, so itabidi tufanya partition pia hapa hivi. Tutuweke wall, alafu utaangalia hii design vile itakuwa. Alafu hii space kubwa haya imebaki hapa hivi, so hebu tuangalie sitting room ikawa. So tunachukua line tool pia tunapima hivi around 12 meters. That's not bad. Ini around 12.2 meters.
12 meters, that's not bad. So this is the sitting room, so it's okay. So you can just see Simba file naona hii design kufine. So kama tumemalizana na partitioning, so love to insert windows na doors. So mimi nadai kwanza na nini, so first turudi kwa wall, tafanye settings kiasi kwa wall. So you control A, control all the wall, control T, alafu tuangalie setting the wall. So hapo hivyo ndio tuweke thickness kwa 150 150, then is on the center. Okay, reference line. What about the model? Model ndio tuangalie nini, bricks tutatumia. Hapo tuchukue brick brown. Brick brown is not bad. Brick brown zimba manze. So tuchukue brick brown, click okay. So we can see our 3D. Hapo tuangalie hii 3D na kaji. Okay, so hii 3D kuja una opit. Tuangalie hii kaji simba, simbre, simbre. Kaji iko fine. Hapo turudi kwa ground floor. Ground floor. Click outside, then sijuimitanza chamini anza na nini do first. So kwa do double click kwa do, tuangalie tuchague do yenye itakuwa fiti kwa main do yeah. So hapo hivyo hata naweza chukua ya metal hii, hii metal double 21 hii fine. Tuke kwe entrance, in entrance, in entrance, alafu mlango tunafungulia nje ikufaini hivyo. Then alafu sa partitioning zuko ndani, we'll have to change the door. So you double click on the door, alafu tuangalia sasa mado tapewa ni gani. So sasa tuwezi tumia metallic yote, hata tunaweza chukua do itakaa ndogo kiasi kama hii ni design. So we use a different sign for the interior, so you click OK. So for instance, hapo tuweke mlango. Mlango tuweke side gani? Mlango tunaweza weka hata hapa hivi, ama ukiingia sitting room tuweke, tunaweza weka hii side ama tuweke katikati pia. Katikati iko fine, si mbaya. Tufungulia ndani hiyo, tufungulia ndani pia. Hapa hivi tunaweka mlango hapo katikati. We're done with the doors, so we close the window. Double click on the windows, alafu tuangalie kama tufanye some adjustments kwa window. Sasa tunachagua window iko fine, tuchukue hata tunaweza pepa hii, ninaona iko fine. Triple window, sasa transfer 21 okay. Alafu ma window sasa itabidi tumeka kama hapo hivyo katikati. Window hapo tufunge huko nje hivi, window ika inside hivi okay. Alafu window pia tuweke hii side, fungua hivi. So alafu pia, alafu hapa hivi tunaweza reduce nini, tunaweza reduce the measurement ya nini ya mawindo. Naweza weka hapa hivi pia, can place on another window also here. Nafungulia nje, and then the last one, not the last one actually, nafungulia nje hivyo. Alafu hapa hivi mimi na to reduce the size ya mawindo hapa hivi, nataka tuweke 1500 1500. Alafu hapa hivi tunaweza weka hata 1200, something like that. Alafu tunaweza insert sasa hapo hivyo, alafu tangalia iko aje.
so tunaweza rudi saa kwa 3D tuangalie ikeje kwaje ikeja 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 simbaya ikeja simbaya na mandeo ikeja fine. Naona hadi manini ile mlango naona iko fine pia. Yeah, so iko pia manze iko pia. Yeah, so tunaweza rudi za kwa ground floor alafu tuangalie what next. So kaa tushawe kama window ma doors nini kila kitu, sasa mimi nadai tuweke roof hapo tufanye roofing. So tuna click on the roof tool kwa hivi, but first hata tunaweza anza na slab. So slab mina dai slab tu tunaweza ka slab hivi anza hapa hivi, but first kwa document dai tuchore line, tuangalie mali slab itapitia kwanza kutoka hapa hivi. So tunaweza chora line kutoka hapo hivyo this way hadi base. No, not that place actually. Hapo hivyo. Naona. Not actually. You escape. Left through the hapo hivyo kwa kona. Mina dai ndo. Ikuwe reference line ya nini? Ya slap. So slap track your base. Naja mina ikeja mina dai ikeja at least. Ikuwe present hapo kiasi. Ikeja itaka fiti manze. Imezi dai kupatisha ikeja. Sidai. Ikeja zidai kupatisha. So ni hivyo. Alafu nafaa kuiklik hapo hivyo. Pia nachukua kutoka hii base. Na iklik. Okay. So hiyo ni base sasa. Juu hapa hivi itakuwa barafu nini. Itakuwa franda. So itabidi tumeka nini slab hiyo ya base. Turudi kwa design tuangalie flat insert slab. So slab, you click on the slab tool. Hata tunaweza anza na hii base hapa hivi, tuweke slab hiyo hivyo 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 hivyo. So hivyo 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 pia. Alafu you click yani unaweka tu slab manze, unaweka hivyo slab slab mizi dai tu partisha slab. Slap na ikeja. Ni design ikeja. Ni day ku design ikeja. Taka at least present hapo. No. Pa hivi, tumeruka base ya slap. So, you click on the backspace. Saka ume click backspace, tunafaa saa kuja hivi. Hiyo ilikuwa reference line karibu tunasahau, but I'm sorry. Hivyo the same procedure hivyo. Alafu kutoka hapo hivyo hivyo, then we'll close the set normal just lap hapo hivyo. So we are done. So tunaweza chukua arrow tool tuangalie nini saa hiyo nini slab. Sasa this is slab iko fine. So so nadai to offset nini is slab design kiasi ndo isikuwa exact kwa nini sides is the sides hivi. So nadai to offset kiasi, so to offset all edges. So ina dai to offset na kitu kama 450 millimeters.
So that's around 0.4 meters, so that's okay also. So tunaweza rudi kwa 3D tuangalie ikeja inakaaje sasa. So inikeja. So lakini slab inaona tukufanya some adjustments. So tunarudi kwa slab, una control all the slab, then control T tuangalie setting la slab kwa. So hapo hivyo minadai tuweke hii 450 50 pia, alafu hapa hivi edit stone marble plaque, alafu hii edit weke ivory plaque, then hapa hivi tunaweza weka close white and stone and okay. Alafu tuangalie rada ni gani, rada ni gani. So hapo tu click kwa opit. So ikeja sasa inakaa hivi, karibu namalizia ikeja. Ikeja manze, tuangalie inakaaje. Iko fine. So ikeja tushaingia, angalia 3D vile inakaa, iko fine. So tunaweza rudi kwa crown floor, sasa tuangalie floor tiles, sasa roof. So unafaa click kwa roof tool, then nakuja kwa wall hapo hivyo roof, and I do inside roof this way hivi pia. Roof tuna insert hivyo, roof mbio mbio, roof this way, tuna insert roof hivyo. So namalizia roof and then hivyo ni click hapo hivyo pia. Then this way, then finally we close. Yeah, okay. So this is na roof. So this is our roof looks. So tunaweza angalia kwa 3D kwa aje. Rada ni gani? Hey, lakini mapati menze ikeja jaka fiti. So itabidi sasa tumefanya adjustments. So rema offsets ya roof. So mimi nadai tufanye some changes kwa roof. So we control A, control T. So tuangalie settings za roof pia. File so kama hapo hivyo thickness mimi na roof thickness na date 150. Alafu hii tunakata 30 degrees hiyo ni ya roof. Hiyo ni shivu. Multiplane geometry kama offset tunaweka 600 hapo. And then model tuangalie sa radar model asphaltic shingle cray, and then rapa hivi hii nadai tuweke hii wood tuke ile wood ya wood butuke hii ama hook light is fine. Hebu tuklik okay, tuangalie kwa 3D na kaaje, ikeje imekaaje. Hey, this one is better, this is better man, iko at least. So bado tunafaa kufanya some adjustments.
a little bit, kufanya adjustment. Sasa tunafaa kurudi kwa crown floor, crown floor, afu kwa crown floor tunafaa kuselect all the roof, then control, then tunafaa ku right click, and then we'll have to split. Unafaa kuklik kwa split, alafu unakubali split anyway, alafu una control all the roof, alafu una edit. Tunafaa kwa grouping, tunafaa ku ungroup. After ume ungroup, tunafaa kurudi kwa documents, tuchukue line tool, line tool. Tuanze sana base gani? Hata acha mimi nianze na hii side kwa hivi. Nione vile nita modify roof ike jamii sidai keje keje kufiti hivyo, alafu click hivyo, then control all the lines. Hata kwanza hizi ma line ingetoa kwanza, lakini hata ita affect so, then control D, nafaa ku drag hiyo line hivi hivyo hadi hii base hata hivyo, and then can me drag hivyo, you click outside, you back to the design roof tool, control all the roof. Sasa kutoka hapo hivyo sitabidi nimeleta nini hivyo kiswe leta hiyo hivyo. Sasa mbona hii star inadai kunizuia hapa hivyo, and then hii nafaa kuileta hii pia. So naleta node, so naleta node like it node hivyo. Hebu tuangalie sasa kwa 3D na kaje, how does it look? Ikenda by the timba, it's okay. So after nimetengeneza hivyo, nachukua arrow tool. Arrow tool tabidi nimeselect hii wall. Unaona kuna some opening space here, naona tunaingia hadi huko ndani, na mimi sidai tuingie huko ndani saa hii juu hata ikeje cha kwa fit. So saa kama umeselect hii wall, then control T, tasa tuongeze hiyo height ya hiyo wall. So yuko geometry and positioning, acha mimi nieka hapo hivyo 5k, enter. Hii wall pia imekuwa excess, so juu imekuwa excess tabidi nimeselect hiyo wall, alafu tena urudi kwa roof tool, alafu na select roof yote, alafu unakuja hapa hivi kwa trim elements, unafaa ku trim. Sasa una trim tu hivyo, na sasa ikeja, unaona sasa ile hole ishakuwa nini, ishakuwa fit hole, tumeifunga. So nadai sa tubadilishe design ya hii roof yote. Sa turudi kwa ground floor, tushamalizana na hapo hivi. Then back to the document, tuna select the line tool. Hata nadai tutoe nini, all the lines kwanza, backspace. Ta nadai sa tuendelee hivyo. So nadai tuchore line kutoka hapa hivi, this way. Alafu nachora line ingine hivyo, reference line hivyo, control all the lines, control D. So alafu tunafaa ku drag your line hadi base, tunada ka for instance, acha nichukua hadi hapo hivyo. Alafu back the design, una click outside, alafu chukue roof, control all the roofs, the roof. Alafu sasa tunachukua round D, no escape. Sasa nadai ya node, nadai kuchukua node hadi mwisho huko hivi. Alafu unakuja pia kwa hii side ingine, nachukua node hadi hiyo base hivo, and then finally I take this one this way, nachukua node pia
ikakubali hivyo. Alafu sasa itabidi tumerudi kwa 3D tuangalie rada ni gani. So chukue nini opit hivyo. Alafu turudi hivi tuisome tuangalie. So naona hii roof. Hii roof haijakuwa fit. Unaona kuna line inapita hivi. Hii line ndo misi dari. So unaya nini unatoa hiyo opit. Alafu acha mimi nichukue arrow tool. So itabidi sasa nimetoa hii roof niangalie rada yake ni gani. Hivi. So acha niweke hii roof kando. Hivi. Hivo. Hii kumbe ilikuwa kulikuwa na rada chafu hapa hivi. So unatoa hizi. Hizi nafaa kusitoa backspace hivi inatoka hivi. Alafu unakuja una select hii roof umeweka kando. Itabidi nimerudisha base yake hivi. Baadaye kurudisha base yake. Nafaa ku make sure ni exact hivyo. So na tegea nini hiyo stuff kan. So kumaanisha ni hapo hivyo. Naona. Naona ile line, so ile line. So line ishatoka. So hii roof ishakuwa fit. So but kuna shida juu hatuwezi kakeja iko na hole hivyo. Naona kuna hole hapo hivyo. So tunatoa kwa opit. Tunachukua arrow tool kwa hivi. Then select on the wall. And then control T. Tunafanya adjustment kwa wall. So hapo naeka 5K. 5K. Tunadai kufanya hii wall kwa excess. So tuangalie kwa aje. Aje. So hivyo. And then control, then saa tunakuja kwa roof, control all the roof. Alafu tunafaa saa kuitrim pia. Naona. So this one is better. Click outside, tuangalie saa hii keja inakaaje. Hii keja at least pana roneza. Hii keja mizi diet part. Ishe keja bana. Keja ni kitu sidae tupatishe. So kuja isaidu pia. Keja ni kitu sidae. Sidae tupatishe hivo. Then control all the lines pia. Natua line hapo hivo. Alafu pia naeza isaidu ngini hivi. Nachora line hivo pia. Reference line mbio mbio. Hapo hivo. Hata hapo hivo saa. And then hapo hivyo nachora line pia. Then control the lines, control D, nafaa kuidrag your line kama venye tu nilifanya ile nyingine hivyo hadi mwisho ya roof hapo hivyo. Na check. Alafu narudi kwa design mbio mbio, click outside na wewe uchukue roof mbio mbio, control all the roofs. Sasa kutoka hapo hivyo bana. So mimi na dai ku insert node hapo hivyo. So can mean insert node. Nakuja hii side pia. Inside node. Hivo mande. Sana faa kucheza na rada hivo. Then finally naangusha hapo hivo. Alafu sasa tunaweza rudi kwa 3D tuangalie rada ni chafu ama ni safi. Kama ni chafu tunasafisha. Kama ni safi pia tunaje ikuwe safi. So tunaona rada bado ni chafu. Sasa itabidi. Naona bado tuko na hiyo line hivi na hatudai. Hatudai hiyo line hatudai. So tuna click outside. Tuna click kwa hii roof. Alafu naeka hii roof kando. Itokane, itokange, itokange. Itokange, itokange. Kapo hivyo. Kana mama yako. Kana mama yako nani? Alafu na backspace. Kana mama yako. Alafu una select your roof. After umekana mama yako. Alafu unarudia sasa hivi. After umekana mama yako. After umekana mama yako. After umekana mama yako. Unaweta hivi. Hivi. Na una make sure ni exact. Hakuna kitu ya kupatisha hapa hivi. Hakuna kitu ya kupatisha. Naona. Heck, roof legit. No, hii roof. Fine.
so alafu hivyo kufaini hivyo, lakini bado kuna shida, tuwezi kaa kwa page iko na hole inakaa hivi. So tuna select, tunarudi kwa arrow tu, tunatoka kwa opit na select your wall, the same procedure, control t, tuweke 5k as usual, tuweke 5k and then una click ok. Tuangalie rada ni gani. Hebu turudi kwa design roof, control all the roof, alafu una trim to as simple as that. Tuangalie saa kama iko fiti, tunasonga. Kama iko fiti, tunasafisha. Kaisha kwa safi, tunaacha hivyo. So isha kwa safi. So finally, na the dress can smoke in a piece. So hapa hivi sasa itabidi tuangalie Sara Daibe siku ya aje. Huko mbele tulikuwa tumetengeneza hivi, naweza angalia huko mbele ilikuwa aje. Yani mimi nilikuwa na design la ka unique hivyo, unaona hapa mbele venye tumetengeneza, alafu hizo sides pia unaona design, alafu pia hapa hivi. So juu hii gede ilikuwa symmetrical, mimi nadai hii side ifanane na hii side ingine hapa hivi, ifanane na huko nyuma hivi pia. So tunaenda hapa nyuma hivi, tuangalie rada ni gani. Rada so hapa nyuma hivi itabidi tumerudi kwa document, kwa line tool, then control all the lines na backspace, control all the lines, alafu tunachora a new line here. That way, same case to this edge, this way, control all the lines, control D. So we drag that line. Lakini leo tunafikisha nadai tufikisha hiyo base. Alafu tunarudi pia kwa roof, click outside, tubu kwa roof, control all the roof, and then alafu to insert new nodes penye tuliweka hiyo line hivyo. Alafu hapo hivyo pia dai tukuchukua siku na dai hii mimi nilikuwa na dai node manze hivyo, node ndo mimi nilikuwa na dai, node ndo mimi nilikuwa na dai, node ndo mimi nilikuwa na dai hivyo. Kwa hivyo naona tuliweka mbali, so tuna escape na dai turudi control set hivyo. So first back to the document, we select on the line to control the lines, control D to drag hadi base yake hapo hivyo, iko fine. Alafu back the design, chukua roof, control, so click outside, control all the roof, then hapo chukua my node mbebe hivyo, same case season hivyo, and then finally hivyo. So tunaweza rudi kwa 3D tuangalie keja imekaaje sasa, venye tumetengeneza hivyo. Naona hii keja saa ina ujinga sana kama ile. So alafu tuchukue arrow tool, and then we select on the wall, control T, same procedure, tunaweka 5k enter, then we select all the roof, control all the roof, and then we left trim, tunai trim hivyo. Saka usha trim hivyo, tuangalie safely inakaa, how does it looks hivyo, tuangalie vile venye inakaa kama ikeje nye kaa, tunaweza ishi kwa ikeje kama tunaweza ishi kwa hii keja hivyo. And then so na hii keja si mbaya, lakini hapa hivi hatuna entrance, lakini tukiweza ingia hivi kuna mlango, ndio mlango hii base, hapo ndani kuna mlango. So hapa hivi sasa ndio mimi niko na dai kwa veranda. So hapa hivi itabidi
tumerudi kwa crown floor itabidi tuminsert nini dos eh? So hapo minadai to design sa veranda vile itaka veranda so tunaweka empty door openings hapo tuchukue hii inaweza tengeneza veranda inaka fiti hivo unafungua hivo alafu hapa hivi pia unafungua hivo tuweke mlango ingine hapo hivo and then after nini hiyo nadai to insert pia nini mawindow hii ilikuwa mlango hapo tuweke mawindow pia nadai to itengeneze hii veranda ikuwe hivi empty windows tuchukue hii kufind kubie alafu hivi hivo tunaweza weka hii pia hivi alafu tunaweza weka hii hivi pia alafu hivi so tunaweza angalia kwa 3D ufenye linakaa hii si mbaya ikaja si mbaya ikaja ufenye ikaja si mbaya so tuturudi kwa ground floor so ikaja saa minadai bado tufanya adjustment so turudi kwa document tuchukue elevation tool so elevation tumeweza chora kutoka hii base hivi hadi huko hivi alafu tuangalie huko nyuma hivi ama tunaangalia hapa hivi so tunaangalia hapa hivyo you click inside back to arrow tool uchukue arrow tool you click right click and then we open current view settings tuangalie hii elevation na kaje tunaweza fanya adjustments kiasi so mimi nadai but first buturudi kwa ground floor kuna kitu mimi nadai tu insert kwanza so but tunaweza enda kwa design so kwa design mina dai tuchukue object hapa hivi kitu click hapo alafu kuna kitu mina dai tuchukue hapo hivyo special construction building structures kuna structural elements tuchukue architectural column so hapa hivi hii nadai tuweke tuso no design is 100 aja hii kwa 100 alafu hapa hivi instead of 1000 hey, bana mi na modify your stuff mi zidai tuweke kitu itakuwa ni proportional kwa hivyo mi naweka 2250 hiyo ni column nadai tuweke mahali hapa hivi you get quite list you get so naweza weka hapo hivi hapo iko fine bbe escape inaweka hapo hivi alafu pia naweka hapo hivo naona tunaweza angalia kwa 3D hii kitu nimeweka ni gani iko fine so bado tutafanya adjustment so back to the elevation so kwa elevation kuja kwa this kuja na select click outside minute select your window then like we drag
it's on either at an 7. Isha 90 iwa so imetosha na nini imekuwa level moja na nini so itabidi pia mlango niangalie rada ya mlango itakuwa gani escape mlango the height vertically hivi so donate hiyo base hivi si mbaya alafu pia ma window mimi na dai bado ni level ma window kiasi window and then hivi elevate drag alafu ku drag hivyo same 185 so tunaweka control D na tunaweka kuirudisha kiasi kiasi. So, lovely. Kiss. Alafu, after that, kani shatengeneza hiyo itabidi nimepunguza nini radius ya nini sako chani 400 same case this make fine hivyo 400 update isha update alafu sasa tunaweza select your wall date baby add a page make sure ni 90 select partition kuna kupartition huko kuna kupartition so so first pattern fa kwando yo nini mlango na window ingefaa kwa yebesa pa hivi so control set so hivi you click outside escape side alafa select yo do bado na deko elevate kiasi hivi chukua hivi stretch vertical add your base same case with this you all shift you select this one also control D left drag this way then after one layer you left one do nafa kuwa 90 supposed to be 90 control D supposed to be 90 both of them so try the color up hivyo yeah this one is better and then I have to select a wall
this one this way. At this point here, make sure it's 90 also. 90. Yeah. Okay. So turn it into there. So let's say electric. Baby. Drag. Add people. Okay, you click. Then I attack me that way. I'll track a copy of this. I select even Control Shift, then D. I drag a copy of that this way. Make sure it's also horizontal. So I'll have to place it this way. So at this point here. I think it's not straight line, really. It's okay. So then I'll have to elevate this one a little bit. So that's okay. I'll stretch this one vertically. So they stretch evil. This one is better, and then I'll have to stretch this one horizontally this way to this point. Same case, this point also. So it's now okay. And then I'm seeing even I'll have to straight even a little bit the flow I'll straight even vertically this way. So same case this, I'll have to stretch this way. This way, and then this one I love to play the center. So no drag this one, I love to drag this way. Okay, then same case this one. This way. It's now okay. So back to our 3D, see how it looks. Ikeja simbora hapa hivi ishakuwa poa, iko fine. So we are remaining the side, this side nearly side again. So back to the ground floor. So back to the document, chukua elevation tool. So from here tizi unachora hivyo pia, alafu tuna select hii elevation, right click, you open the current view settings. So I select on the window,
then I'll have to Kithidwe. No, I'll have to try Control D. Escape first. Control D to drag. Place it here. I can place it there. And then I'll have to change the dimension to 400 for the window. That open window. Update. Aje update pad. It's taking a long to update. I mean, it's not okay. So he nachukua hivi. Hii chata itoshana na hapo hivyo, alafu I'll have to elevate also this one. I'll have to elevate this way. So, and then this one, this point here. Undo. So then Dylan escape is where I have to move and not. Dylan. First, undo, and then let's select a wall first, and then squeeze a wall, Shen 90. Actually 90. And then select this one. Now it's better. So, and then I'll have to move Control Shift D to drag a copy of that. And then I'll have to drag 50 millimeters from there. 50 millimeters kutoka hapo. And at least this one is better. Alafu this one, I'll have to shake this one horizontally. This
this way. Start point. This one also stretch horizontally that way. So it's now okay. So back to our 3D, see how it looks. So, but we have a protruding wall there. So we'll get rid of that. So you will select this protruding wall. Then we'll have to escape. We'll have to stretch it vertically. No. This one. Stretch vertically. This one. So there you click, so it's now okay. But the 3D, see, it's still there now, so it's now updated. Okay, so finally, so we have a wall which is meeting here. What really happened there? So met changes there. This wall, let's put the design, the wall. Select the wall, design wall, yeah. And then the wall, take about the wall, this way. And then this one, let's select this wall, then Control T, adjust the thickness to 150. Let's see if it's now corrected, but the 3D, see, it's still there. So it's corrected, but it's not the right color. So we select the wall itself, then Control T. So we'll change the model to brick brown. Okay. So it's now okay. So you can open to see if it's now corrected. Yeah, it's okay now. So finally, move to the ground floor. And then we select on the elevation. Left on the lake, elevation 2. Then from here, escape. Elevation from this point, we selected the arrow to select, right click, open the current view settings. So you'll have to do it faster. So you select on the window, Control D. You can make it to get the same level with this. So to get the same level. Make sure it's 90. So it's now okay. So we can elevate this one also. This way. Okay. And then we'll have to move this one also.
little bit, told it. Okay, and then I'll have to select the wall, then I'll have to move this point, make sure it's 90. So make sure it's 90. And then this one, I'll have to make the changes. I'll reduce to 400. Same case to this. Same case to this, 400. So, as it is updating, escape. Then I'll have to drag Control D. You drag the opening, the window opening this way, and then I'll have to drag a copy control shift the end of the wall this way, and then from there I'll also drag a little bit control D. For a distance of 50 millimeters. Yeah. And then this one, I'll have to elevate a little bit. So I'll straight the height. That point. So I'll reduce a little bit. Be at the same level with the other one, so it's now okay. Then I'll have to straight it on horizontally. To that point. Same case, Steven. I'll stretch horizontally. Up to that point. So we can go back, but first we have a protruding wall here, so we'll have to get rid of our wall, so we'll have to stretch it vertically. So we'll reduce it to one story this way, then back to our 3D see venye ikeje to sign a ikeje na kaje. Ikeja imeweza kweli ama tumebahatisha. Ikeja si mbaya. Ikeja si mbaya. Alafu naona hapa hivi kuna window, alafu hatuna window hapo hivyo. So we are almost done, but hapo hivyo back the ground floor. Then window back to design. Back to design. So window. So window. This is 21. Alafu ilikuwa ni hapa hivi, lakini window ni kubwa, so for us to make sure it's the same size with this one, I'll check the settings of this, and then I'll transfer. This way.
So we can see now 3D, it's now symmetrical. So it's now okay. It's now okay. So kenzi yetu saa isha kwa fiti. Thank you for watching. Alafu next time tutakuja kuangalia vile tutaweka fiti huko ndani. Tuone vile tuta design kwa hivi interior part of it. So thank you for your time. Have a nice day.